Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari ya Afrika. Leo tutajifunza kuhusu historia ya ukuta wa Benin. Kwa maneno mengine tunasema maajabu ya ukuta wa Benin. Ungana nami msimulizi wako Pius Ntinya ili tujifunze zaidi. Ufalme wa Benini ulikuwa ni moja ya falme zilizoendelea zaidi barani Afrika. Ufalme huu ulikuwa magharibi mwa bara la Afrika na ulistawi zaidi katika karne ya 11. Ufalme huu ulizungukwa na ukuta mkubwa ulioitwa ukuta wa Benini, na huu ndio ambao leo tutajifunza zaidi. Kutokana na urefu na ukuta wake na ukubwa wake, ukuta huu hutajwa kuwa ndio kazi kubwa kuwahi kufanywa na binadamu duniani kabla ya ugunduzi wa vifaa vikubwa vya mashine. Yani kwa lugha ya kigeni tunasema the world's largest earthworkers prior to the mechanical era. Yani maanisha kwamba yani kabla ya maendeleo ya kisayansi kuwahi kuwepo duniani, kazi ambayo iliwahi kufanyika na iliyokuwa ya ajabu na kubwa zaidi katika historia ya dunia, sio ya Afrika, ya dunia, basi ni hii kazi ya ujenzi wa ukuta wa Benin. Nadhani hapo umenielewa kwamba hii ndio kazi inayochukua namba moja duniani kwa ukubwa na ufahari. Hapakuwahi kuwa na kitu kingine kikubwa katika mfumo wa ujenzi kilichowahi kufanyika chenye ukubwa mkubwa au chenye fahari kubwa kama ukuta wa Benin. Ukuta wa Benin unachukua namba moja duniani. Ukuta huu wa ajabu uliharibiwa na wakoloni wa Kiingereza kwa kutumia mabomu mazito kabisa. Hii ilikuwa ni yapata mwaka 1897. Waingereza walibomoa ukuta huo kama ishara ya adhabu kwa Afrika na ufalme huo. Mabomu hayo hayakuharibu ukuta huo tu, bali yaliharibu maelfu ya makumbusho mengi kabisa katika nchi hiyo yaliyokuwa yametunzwa ndani ya ufalme huo ambayo yalionyesha ustaarabu na historia ya bara la Afrika. Na lengo hilo lilikuwa ni kupoteza kabisa historia hiyo maarufu. Ukuta huo ulikuwa katika mji wa Benin kwa sasa. Na ukuta huo ulikuwa na urefu wa kilomita 1600. Na ndani yake kulikuwa na kuta ndogo ndogo nyingi. Kwa hiyo kuta hizo baada ya kujengwa zilidumu kwa muda wa miaka 400. Kuta hizo zilikuwa zikizunguka ufalme wa Benin na utamaduni na ustaarabu wa kabila la Edo. Kwa sababu wajenzi wa ufalme wa Benin na ukuta wa Benin lilikuwa ni kabila la Edo, moja makabila makubwa katika Afrika, upande wa magharibi ya Afrika. Mmoja wanahistoria maarufu kabisa aliyeitwa Fred Pierce aliandika hivi kuhusu ukuta wa Benin, na aliandika hivyo katika jarida lake lililoitwa New Scientist. Alisema hivi, ninasoma kwa lugha ya Kiingereza: in all they are four times longer than the Great Wall of China and consumed 100 times more material than the Great Pyramid of Cheops. They took estimated 150 million hours of digging to construct and are perhaps the largest single archaeological phenomena on the planet. Hapa anasema ukuta huo basi ulijengwa kwa muda wa masaa milioni 150, na ndiyo kazi pekee kubwa iliyowahi kufanywa na binadamu. Na anasema ukuta huu basi ulikuwa na urefu mara 4 kuliko ukuta wa China, na ulichukua matirio mara 100 zaidi kuliko ukuta wa China. Kitabu cha Guinness kilirekodi hivi, hii ilikuwa ni mwaka 1974, kilirekodi kuhusu ukuta wa Benin. Katika kitabu hicho basi aliandika hivi: ukuta wa Benin ni kazi kubwa zaidi kuwahi kufanyika duniani kabla ya ugunduzi wa vifaa vya mashine.
kwa maneno mengine, kwa lugha ya Kiingereza tunasema it was the world's largest earth workers carried out prior to the mechanical era. Jiji hilo la Benini lilikuwa ni moja ya majiji ya kwanza duniani kuwa na taa za mitaani zenye mwanga mkubwa zaidi na zenye urefu mzuri kabisa zilizojengwa kuzunguka mji huo. Na naomba nitoe angalizo kidogo hapa, mpenzi msikilizaji. Ukuta huo ulikuwa ni wakati wa kabla wakoloni hawajaitawala au hawajautawala ufalme wa Benin. Yani hakuna mtu yoyote kutoka Asia, Ulaya wala Amerika aliyekuja kujenga huo mji. Huo mji wa koloni wamekuja, wamekuta umejengwa na kabila la Edo. Kwa hiyo usije ukasikia kwamba ulikuwa na mataa, ulikuwa na nini, ulikuwa na ngome kubwa, ukaanza kuwa na zile fikra za kikoloni, za kitwana za kutawaliwa kwa kukariri kwamba kila jambo jema lilitoka Amerika, Ulaya na Asia, ukaanza kufikia fikra yale mawazo ya kitumwa yale. Hapana, ondokana mawazo ya kitumwa. Nasema ukuta huu ulijengwa na watu wa Edo wao wenyewe katikati ya misitu ya huko Afrika Magharibi. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo mnamo mwaka 1691 Wareno walifika huko Benini, na kiongozi wao aitwaye Laureno Pinto alipouona mji huo na ukuta huo akasema hivi, na nukuu: Great Benin, where the king resides, is longer than Lisbon, is larger than Lisbon. All the streets run straight and as far as the eye can see. The houses are large, especially that of the king, which is richly decorated and has fine columns. The city is wealth and industrious. Unaona? Anasema ukuta huu, mji huu ulikuwa ni mji ulioneemeka, wenye kuvutia. Yani huu mji ulikuwa ni mji mzuri kuliko mji mkuu wa Ureno kipindi hicho ulioitwa Lisbon. Wao wenyewe walipofika pale Benini wakasema huu mji ni bora kuliko mji wa Lisbon Ureno. Na wanasema ulikuwa umepangiliwa vizuri sana. Lakini cha ajabu leo ulimwenguni kote, ukiingia mtandaoni watu wanasema the Great Wall of China. Hii kitu cha ajabu, ukuta wa China unaingia mara nne kwenye ukuta huu wa Benini, na ukuta huu wa Benini ulitumia material mara 100 zaidi kuliko ukuta wa Benini. Na historia inasema hii ndio kazi kubwa iliyowahi kufanywa na binadamu katika historia ya dunia. Kwa hiyo hii kazi ilifanywa na mtu mweusi. Naomba wale tulitoa mazo ya kitumwa ni fute hizo vumbi za kitumwa katika akili. Yani huu ukuta ulijengwa na watu weusi. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, mji huu ulikuwa na mitaa iliyopangwa vizuri. Ufalme wote ulizungukwa na ukuta mmoja mrefu, mnene na imara sana. Ndani kulikuwa na vijiji 500, na kila kijiji kilitengwa na kingine kwa ukuta mdogo. Yani vijiji vyote 500 vilivyokuwa ndani ya ufalme wa Benini vilitengwa na ukuta. Na utaalamu huu ulikuwa ni wa ajabu sana, na ulifanywa si na mgeni bali wakazi wa ufalme huo wa Benini ambao ni kabila la Edo. Wanahistoria wengi kabisa wasiokuwa na wivu, wanaopenda kusema ukweli, wanasema kwamba ukuta huu uliojengwa katika karne ya 11 ndio ulikuwa ukuta mkubwa zaidi, na mji huu basi ndio ulikuwa ni mji bora zaidi duniani kote, na ubora katika ubora wa majengo, mpangilio wa vijiji, barabara nzuri na taa za kuwaka usiku mitaani zikiangazia jiji lote wakati wa usiku. Kwa hiyo this was the best city in the world. Huu ndio ulikuwa ni mji bora zaidi, mji wa Benini duniani wakati huo. Ufalme wa Benini ulipungukiwa nguvu katika karne ya 15 kutokana na vita vya mara kwa mara na wakoloni.
Kwa hiyo wakoloni walikuwa wakija mara kwa mara, wanafanya vita hasa Waingereza pamoja na biashara ya utumwa pamoja na vita vya ndani, kwa sababu basi watu wa baadhi ya falme ndogo ndogo zilizokuwa zikiwemo humo ndani zilianza kufanya vita, wakaanza kufanya vita wao kwa wao. Hivyo baada ya Waingereza kufanya vita na ufalme huu na kushinda ufalme huu, Waingereza waliamua kupoteza kabisa historia hii bora duniani. Kwa hiyo wakasambaratisha kabisa ukuta huo kwa mabomu mazito, wakifanya hivyo kuwapa adhabu wakazi wa ufalme huo pamoja na wivu, kwamba basi hii historia ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo wakasambaratisha, wakausambaratisha kwa mabomu, mpaka sasa huo ukuta haupo tena. Na najua hata wewe msikilizaji unayenisikiliza ulikuwa hujawahi kusikia hata hiyo, ulikuwa unajua labda the Great Wall of China, lakini ndivyo hivyo. Asanteni sana, usisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Unabonyeza kitufe hicho kilichoandikwa subscribe, unabonyeza hiyo kengele, ili mimi ninapoweka vitu vizuri wewe unavipata. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nilikuwa ni mimi msimulizi wako Pius Ntinya, asante sana.